ishi tu kanairo naona magorofa refu. Pia huku ukuta ziko juu mtu wangu. Huku hadi hakuna smoking. Ah, mtu wa smoking yako ndio tujapiga kona ya msituni. What? Za smoking. Kwani huku kuna kazi? Ah, kife. Ai, yule jamaa wangu umesoma na yeye mtu. Eh, hadi naona umekuja na mambo. Na mama. Unaitwa nani? Nito jambi. Nakwambia kanekani Nairobi aje watu wako na majina hapo. Nito jambi. Sasa mnaenda wapi? Tunaishia mtaani muoneshe kwa buda walai. Home kwenu? Eh. Ai, usikia mna home? Waje nilie kwanza. Wui! Wui! Kwa nini buda? Ai, kwenye kulienda na maji. Maji. Ai, kwenye kulienda na maji bro. Usikie. This motherfucker don't miss. Ile nini kigumu? Unachoma maana mama nimemwambia kutu ni huko juu. Cheki, hakuna story ya kuchoma. Nyie hamna kwenu. Cheki, fundo sasa hamna story la kini. Don't dance around. Ile mama stupid. Ai, kwenye kulienda na maji. Usikie ng'ombe zenu zikozo na chotereo. What is this? Wewe ng'ombe zenu zikozo na chotereo. Wewe mbuzi nini? Vyombo zikozo na akina unaona kwa kina amso? Na kwa kina kife. Walikuwa wanachukua ng'ombe wakiingiza kwa. Nyie hamna kitu sasa. Hata sijui umekuja. By the way umekuja kufanya nini? Saidie keja yako basi. Kwangu siwezi niwapatia aje kwangu. Cheki. Si ni one night. Mimi ni uliza hata baby. Mimi sikali yangi bana. Sasa ai utaenda kwao na huku unaweza kwa huku mahali kwa nyawana home. Chai. Nini? Tunakaa ocha. Hakuna. Nyie hamna kwenyu bro. Cheki. Fanya aje wewe rudi tu Nairobi. Ah, hakuna unajua hata ukimwacha hakuna haja ati unakuja ati utampata ati home ama nini. Na si bibi nimekupea. Wewe kama unaenda Nairobi wewe na tuna. Kwenyu hamna kwenyu. Kwenyu kulienda na maji. Kwenyu kulienda na maji wewe rudi Nairobi. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.